engage governors walioko na mbunge wetu wa eneo hili, mheshimiwa Abraham Kirwa, mama wetu wa county, mama shujaa, mama wa county hii yetu ya Nandi, na viongozi wengine wananchi, hamjambo. Chamga hii tukuru. Omigo mie? Hey. Siniko kwa network? Hey, sababu naambianga mara kwa mara, mimi mama yangu mzazi alizaliwa tu hapa Kipchamo, hapa Nandi County. Kwa hivyo mara yote nikiwa hapa, mimi amiga kabisa. Munatukaribisha? Na nimefurahi kurudi hapa tena. Tulikuwa hapa juzi, hapa Kaiboy na governor na rais. Na pia tulikuwa juzi na naibu wa rais na mheshimiwa Faruk. Huyu mwenye pia ametualika hapa siku ya leo, hapa Kurgun. Kwa hivyo hii Mosop sisi ni marafiki. Lakini urafiki ni sababu ya urafiki ambao Faruk na mheshimiwa Kirwa wametuonyesha na mama county wetu. Sababu huko bunge, huyu mama wenyu wa county, si mnamjua huyu mrembo? Na amekaa wapi tena? Huyu mrembo wenyu wa county na mheshimiwa Kirwa ni watu wa bidii. Hata leo asubuhi wananipigia simu wananiambia, tunajua uko na mambo ya budget, lakini tuko na mambo ya shule ya chapter Y ambayo hatuwezi kosa. Nikawaambia hata mimi nitakimbia bunge nimalizie hiyo ya budget, kisha nikimbie nijiunge na nyinyi, sababu nyinyi ni viongozi wa maana sana. Na unajua huyu mheshimiwa Kirwa pia ni shemeji yangu, sababu ametoa bibi huko kwetu Kikuyu. Shida ni moja tu kidogo. Amekuja lakini iko ng'ombe amebakisha. Nyinyi mnaona alipe asilipe? Alipe. Alipe. Yeah. Sasa Kirwa umesikia, mimi sitoki hapa bila ng'ombe na nyongeza ya mbuzi. Ili nipelekee wazazi wa mama. Akishindwa kulipa sinichukue mama turudi na yeye. Huyo ni wenyu. Na hiyo ndio Kenya ambayo tunaunda. Kenya ambayo sisi tumekuja hapa leo, mmeona viongozi kutoka vyama vyote za kisiasa. Tuko na Prime Cabinet Secretary wetu ambaye tuko kwa chama cha Kenya Kwanza pamoja na yeye. Tuko na mheshimiwa Dan ambaye ameongea hapa, mheshimiwa kutoka Undanyi, ni mheshimiwa chama cha Wiper. Huko Pwani, kutoka Taita huko Pwani. Umeona mheshimiwa Wangwe na Shinali ni wa chama cha ODM. Na ni vile rais alituambia siku ya Madaraka Day, sisi kama viongozi wa bunge la kitaifa, bunge la kitaifa sio bunge la kijiji, sio bunge la eneo fulani, ni bunge la taifa la Kenya. Na ndio tumekuja hapa kuungana na nyinyi ili tuweze kuleta Wakenya pamoja kwa umoja. Na nimefurahi sababu mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, wewe na rais mnatuonyesha mfano mwema wa kuunganisha nchi yetu bila kuangalia tumetoka sehemu gani ya Kenya. Na tunaheshimu yale mawaidha mnatupea kama viongozi hata tukiwa wachanga. Mesikia John Paul hapa akisema hata kama wao ni vijana, ni viongozi. Hata huyu John Paul alichaguliwa bunge lililopita la 12 akiwa mchanga zaidi, lakini leo ni kiongozi ambaye amekomaa. Huyo Abraham Kirwa ambaye tumechagua juzi pia ni kiongozi ambaye tutamlea na awe kiongozi amekomaa. Na ndio nawauliza mpaka wakiwa na mama Cynthia Muge, tafadhali watu wa Mosop na Nandi mwapee tamu ya pili. Mtawapea? Sini watu wa bidii? Ili wapate nafasi pia watembee Kenya, wajue vile Kenya inakaa. Ili tukiongea bunge vile tulishauriwa na rais, tunaweka miswada ambayo ni ya Kenya. Hata ukiwatetea watu ambao unawakilisha kwa bunge, unajua kazi yako ya oversight ya legislative role
ni kazi ambayo ni ya kitaifa, sio ya sehemu fulani. Pia sababu tuko shule na sisi ni viongozi, na ndio wakati mheshimiwa Kirwa na Cynthia na Faruku alitualika hapa, tuliwaambia lazima tuje ili tuwe kielelezo chema kwa watoto hao wetu ambao wanafanya bidii na wanasoma vizuri, wanahitimu. Ndio tumekuja hapa kuwapea shukrani, hata tukimshukuru Mungu kwa ile nafasi amewapea ya kufanya vizuri kwa masomo yao. And we want to encourage you, and we want to be good examples to you as leaders, ili hao watoto wakiona viongozi kutoka kona zote za Kenya wakiwaambia mambo ya heshima. Hiyo nimesikia wakiambiwa wafungue vitabu. Simuesikia wameambiwa wafungue vitabu wafanya nini? Wafunge mguu. Si ndio nimesikia hapa? Hayo mashauri yote ni mema. But hatuwezi kuwashauri kama sisi viongozi we are not leading by example. And that is why when we come and speak about national unity, we do it deliberately, because the generation of leaders that we are today, we are intent, we are purposeful on uniting all the people of Kenya without looking at where we came from, not our regions, not our tribes, not our religions, not even our color or our shapes and sizes. We want to unite all the people of Kenya, because unity is paramount to the development of our country. Today, Prime Cabinet Secretary, if we speak about respect to these children, we ask them to respect their elders. Even us as their leaders and their elders, we must show respect, not just to them, but also to each other as leaders. That is why I take great exception, because they are leaders who have taken it upon themselves to disrespect other leaders on account of their age, on account of where they come from. And we must tell each other that respect is earned. Respect is never demanded. Respect is never demanded through coercion. You do not demand respect through intimidation. You never demand respect through insults, by insulting other leaders. Because I have had, unfortunately, some of our leaders calling other leaders ngunias na mambo kama hiyo. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ambaye ni ngunia. Sababu ukiita kiongozi amechaguliwa ngunia ni wale wananchi wamemchagua, unaita tungunia na mangunia. Tuwe ni viongozi wa heshima. Ukitaka kuheshimiwa, ukitaka kuongoza wengine, wewe pia kuwa na heshima kwa viongozi wenzako na uheshimu wananchi ambao wamechagua hao viongozi. Kwa hivyo, najua mengi yanasemwa na mheshimiwa Prime Cabinet Secretary. Unajua saa ingine tunakosa kujibizana sababu ya heshima. Lakini ni vizuri pia tunaambiana ukweli. Siwezi kuja hapa Mosop niangalie kiongozi mchanga kama Cynthia ama Kirwa niseme huyu kiongozi ni kangunia sababu hajanifuata. Na yeye nyinyi ndiye mmemchagua na mnamfuata na uongozi wake sababu mlimuamini. Ni upotovu wa nidhamu na kukosa heshima kutowaheshimu viongozi wengine. Na ningewahisi viongozi wote, tafadhali, kama tunataka heshima, tujue hiyo heshima ni wewe utajitafutia kwa kuwaheshimu wananchi na viongozi wengine. Na heshima kuu kwa wananchi ni kuwatendea kazi ambayo ulichaguliwa uwatendee. Kama umechaguliwa kama mbunge, fanya kazi yako ya ubunge, ya legislation, ya oversight, na pia
kazi ya maendeleo ambayo iko chini yako, fanyia wananchi na heshima yako itatoka hapo. Lakini huwezi itisha heshima kwa nguvu. Useme lazima munifuate. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Imepitwa haijapitwa. Nataka pia, najua mheshimiwa rais ametuonyesha mfano mwema. Amekuwa ni kiongozi ambaye ni baba wetu, mentoring those of us who are younger than him, showing us a way. We want all other leaders to emulate our president in mentoring and nurturing young leadership, because you will not lead, be leaders forever. Kesho, hawa watoto wako hapo wa chapter Y, hawa ndiyo marais wa kesho. Huyu governor zang anamaliza tame yake, aende zake. Governor mwenye atakuja, labda ni governor amesomea chapter Y, sindiyo? Na hatujui hayo ni ya Mungu. Kwa hivyo usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na munifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza utuongoze kwenda wapi? Tuko na kiongozi anaitwa Rais William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye tunamuenzi, tunamheshimu, sababu he has earned his respect. Our president today has earned his respect not just amongst leaders in this country. He has earned the respect of leaders across the globe, across the African continent. I was with him in the United States of Africa last, United States of America last week, and I can guarantee you, our president is respected even in the most powerful of nations in the world. That is the kind of leadership we want to emulate. Lakini, pia tuwe watenda kazi. Leo tumetoka, tumefika hapa, tumetoka bunge. Rais mwenyewe alituambia na mejua, tumekuwa na janga la mafuriko. Fadi, mnakumbuka wakati hapo mbeleni, wakati kulikuwa na COVID, muliona huko Nairobi, watu wakibomolewa manyumba kiholela holela, wakati wa mvua na baridi, wanaachwa bila makazi. Rais akaapa akasema hakuna siku nyingine Mkenya atatolewa kwa nyumba yake pasipo na mahali anapelekwa. And I must thank the president. Leo kwa bunge la kitaifa leo asubuhi tumepitisha karibu bilioni 9, 8.9 billion for foundation works, ambayo ni fedha zinatumika kuhakikisha ile kazi wizara ya ulinzi, wizara ya interior ya Professor Kithure Kindiki imefanya. Na hakupewa fidia ya at least kila mtu shilingi 10,000 asitoke kwa nyumba akose mahali pa kulala, aende akodishe nyumba ingine, and all those tenants have been compensated. And we must be truthful as leaders, because I have seen people who want to try and incite members of the public in Nairobi and in other areas. Our president was emphatic and clear that never again shall we displace Kenyans without showing them alternative accommodation. And I must confirm that this morning, through the supplementary budget that we have passed, under Article 223 of our Constitution, Your Excellency Prime Cabinet Secretary, as you had already done together with the President and the Ministry of Interior, to ensure that every person who was displaced by the houses that are being demolished along our rivers, our riparian reserves along the rivers in Nairobi, are compensated, they have a stipend of at least 10,000 shillings to ensure that they have alternative accommodation, so that we never leave people out in the cold, as happened in the past. That is the responsible leadership that our president has shown us, responsible, respectful leadership that we all as leaders want to emulate. Kwa hivyo mheshimiwa naibu, mheshimiwa prime cabinet secretary, mimi sitaki niseme mengi zaidi ya hayo, lakini niwapongeze na serikali
sababu tukiwa bunge la kitaifa tunawasaidia na mambo ya uratibu wa bajeti, na hiyo kazi yote tunafanya kwa niaba ya hawa wananchi. Hawa ndio wakubwa wetu, hawa ndio watu wakituambia tufuate hii barabara tunafuata. Sasa watu wa Chepturwai, mnataka tufuate barabara ya uchochezi na ukabila, ama tufuate barabara ya umoja, heshima na kuunganisha wa Kenya? Ya umoja. Tufuate ya ukabila ama ya umoja wa Kenya wote? Ya umoja wa Kenya wote. Na ndio tulisema ile siasa ya zamani, siasa ya kusanya watu eneo hili, kujeni munifuate ili niende nikafanye biashara na nyinyi ya kuwauza, ili mutembee nifanye mnada na nyinyi. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Hata hawa watoto wako hapa wataangalia waone, watuweke kwa latiri, wapime waone huyu ni kiongozi ambaye ana maono yangu kama mtoto wa shule na kesho yangu. Kwa hivyo tusifikirie iko siku tutaweka wa Kenya tena kwa latiri ati ubebe wananchi wa eneo fulani uende ukapige mnanda. Hiyo siasa imepitwa na wakati. We want to unite all the people of Kenya. If you want to lead the people of Kenya, have a plan, like our president has a plan for this country. Have an ideology that you can marshal and garner the people of Kenya to follow your ideology. But ideologies of division, ethnic balkanization, personality worship cults, that is politics of the past and overtaken by the time, overtaken by generations, because that is politics that belong to past generations. Hawa watoto ambao tumekuja sababu yao hapa wanataka mambo ambayo itawaunganisha. Hawajui kabila, hawajui wa eneo zao, wanajua ni wa Kenya. Na tuwadhamini, na ndio tumekuja kushirikiana na wao. Na mheshimiwa Faruk, najua huyu Faruk ni mheshimiwa, si ni mheshimiwa pia? Ametuambia hapa na Prime Cabinet Secretary, hawa warembo venye wamekaa maridadi na wamefutia bidii, eti hawana school bus, ni kweli? Ni kweli? Ama imechapa chapa? Iko ama ni kuzeeka imezeeka? Hakuna? Hakuna school bus? So Faruk ametuuliza na Prime Cabinet Secretary, tujipange ili tuwaletee school bus ya Chepturwai. Na mimi nikiangalia uzito ya Omwami Musalia Mudavadi, munaona kama anaweza shindwa kuleta bus? Ukiangalia hii urefu ya Faruk, atashindwa kupeleka bus? Na mimi na hii fujo yangu kidogo, nitakosa 2000 ya kuongezea bus? Simutukubalie basi tupangane mimi na Musalia na Faruk tuwaletee bus? Mutatupea ruhusa? Sasa Prime Cabinet Secretary akija hapa atatuambia kama amekubali tupangwe na hawa warembo, ili na wao hapo mbeleni watatupanga, si ndio? Asanteni sana, na pia